Leila Jimim! Jimim! Leila Jimim! Jimim! Kitu ya kwanza? Yes! Kila mtu mwenye kwa hapa, anajua tunafanya maandamano kwa nini? Tunafanya maandamano sababu bei ya unga iko juu kuliko maisha yetu. Hata bei imeshinda bei ya kondomu iko juu kuliko maisha yetu. Chebukati alichukua mafuta ya kondomu yote akapaka kwa kipara. Tunafanya maandamano sababu ya watoto wetu wa kesho. Tunataka maisha ya watoto wetu ikue mzuri. Vijana oi! Oi! Vijana power! Power! Ya Jimim! Jimim! Ya Tana! Hala oi! Oi! Oh, umeshindaje Ruto! Umeshindaje! Nyoka Ruto! Hatutaki mwizi, tunataka baba.
nani? Tunataka baba. Hatutaki nani? Hatutaki Ruto. Hatutaki nani?